Naam, Kenya yazidi kung'aa huko Chicago kwenye mbio za marathoni, na humu nchini polisi wamemzuilia mwanamume mmoja kwa madai ya kumpiga na kumnyonga mkewe wa miaka 31. Mtazamaji, ni baadhi tu ya taarifa ambazo zinatupambia Darubini Wikendi jioni hii ya leo, lakini kama ilivyo ada, tupate yaliyomo kisha nirudi nikupe taarifa hizo na nyingine kwa kina. We can transform our borders, which today stand out as barriers, and convert them to bridges so that goods, services, and people can move across this East Africa without any impediments. Rais Dr. William Ruto atoa wito wa kuondolewa kwa vikwazo vinavyotatiza biashara na uchukuzi wa raia ili kuwezesha Jumuiya ya Afrika Mashariki kuafikia malengo yake. Watu 10 walioorodheshwa kwa wadhifa wa mkurugenzi wa idara ya upelelezi DCI kuanza kusailiwa juma lijalo. Na ni furaha kwa jamii ya El Chamus baada ya kupata Biblia iliyotafsiriwa kwa lugha yao ya kiasili. Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji, mahali popote pale unapotegea taarifa zetu za Darubini Wikendi jioni hii ya leo. Shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu. Mimi ni Kamche. Menza anayenisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ishara ni Menza Odingo. Karibu tuende nalo hadi tamati. Moja kwa moja ni kwamba bingwa wa mbio za marathoni za Boston mwaka 2021 Benson Kipruto na bingwa mtetezi Ruth Chepngetich walionyesha umahiri mkubwa na kushinda mbio za marathoni za Chicago. Kipruto aliandikisha muda wa saa 2 dakika 4 na sekunde 24 na kunyakua taji ya wanaume mbele ya bingwa mtetezi Mwethiopia Seif Tura, huku mwenzake John Korir akimaliza watatu. Katika kitengo cha wanawake, Ruth Chepngetich alihifadhi taji yake ya wanawake baada ya kuandikisha muda wa saa 2 dakika 14 na sekunde 18. Marekani Emily Sisson alikuwa wa pili, huku Mkenya Vivian Kiplagat akiridhika na nafasi ya 3. Mwanahabari wetu wa taarifa za michezo Daniel Mwendwa anatufungulia taarifa zetu jioni hii ya leo na taarifa hiyo. What a sight that must be for any marathon runner once you see that tape, knowing that victory is yours. Well, look at that, just looks as relaxed now as what he did at the start. Incredible from this fella, absolutely incredible. There's our winner, he's almost there, 50 meters to go. There is the victory for the 31-year-old Kenyan Benson Kipruto, who has won this year's Bank of America Chicago Marathon. Where's that clock? We need to see whether she's broken the world record here or not. Last year's winner has done it again. That's conclusive. It was so from a good couple of hours ago as to who was going to win. What we didn't know as to what kind of time she would get. There's the ribbon. There's our winner. And we need to know as to whether she has a new world record or not here. I think she just missed it, unfortunately. Well, you have to say maximum effort to her. I'm so happy for today's race, and 2 things: the winning and a personal best. So I'm so happy. Haya, heko kwao kwa kuiweka ramani ya Kenya pale juu. Tukisonga mbele ni kwamba Rais Dr. William Ruto amesema Jumuiya ya Afrika Mashariki itafikia malengo yake tu iwapo itaondoa vikwazo vinavyotatiza biashara na uchukuzi wa raia mipakani. Rais Ruto amesema kuondolewa kwa vikwazo hivyo kutalainisha uchukuzi wa watu, bidhaa na huduma kote katika kanda hii na kubuni nafasi za ajira, utajiri na ufanisi. Rais amesema Jumuiya ya Afrika Mashariki inafaa kuwa katika mstari wa mbele wa juhudi za kuafikia makubaliano ya eneo huru la kibiashara barani Afrika. Hii ni taarifa iliyoandaliwa na mwanahabari Beatrice Gatonye.
Rais Dr. William Ruto ambaye alikuwa akiongea katika uwanja wa Kololo mjini Kampala, Uganda wakati wa sherehe za 60 za sikukuu ya uhuru nchini humo alisema Jumuiya ya Afrika Mashariki itaafikia malengo yake iwapo itaondoa vikwazo vinavyotatiza biashara na uchukuzi wa raia mipakani. It is our place as leaders and as citizens of the East Africa region for us to work together so that we can transform our borders, which today stand out as barriers, and convert them to bridges so that goods, services, and people can move across this East Africa without any impediments. Rais Ruto ametoa wito kwa Rais Yoweri Museveni kutoa jukumu la kuongoza kanda hii katika kuhakikisha Jumuiya ya Afrika Mashariki inabadilishwa kuwa jamii moja isiyo na mipaka. I am looking forward, Your Excellency Mr. President, to you leading us in this region so that we can truly build prosperity and harness opportunity in our region for the mutual benefit of the 300 million people in EAC and the 1.2 billion people in the African continent. Kiongozi wa nchi alisema amemwagiza waziri wa biashara wa Kenya kushirikiana na mwenzake wa Uganda katika kuwezesha Uganda kuungana na Kenya kwenye kundi la mataifa 8 ambayo yameamua kushirikiana kibiashara chini ya mpango wa makubaliano ya eneo huru la kibiashara barani Afrika. We can formulate and sign into the guided trade agreement that will facilitate the Africa Continental Free Trade Area to begin to become a reality, and so that we can harness the opportunities for investment, for trade, and for people to work together in our region. Rais Ruto ameitaka jamii ya wafanyi biashara kuchukua fursa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na makubaliano ya eneo huru la kibiashara barani Afrika kufanya biashara kote katika kanda hii. There is absolutely no reason why food cannot be available in our region. If there is food in Uganda, it should find its way to Kenya. If there is opportunity in Kenya, Ugandans should be able to access that opportunity. Rais Ruto amehimiza Jumuiya ya Afrika Mashariki kujihusisha katika miradi ya pamoja, hususan katika sekta ambazo mataifa wanachama yana malighafi ya kutosha lakini yanakosa nguvu kazi. Alitaja mbolea na chuma kama mifano ya bidhaa zinazoagizwa kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki na ambazo malighafi zao zinapatikana katika kanda hii. Beatrice Getonyongetich, Darubini Wikendi. Naam, kutoka Uganda turudi humu nchini ambapo naibu rais Rigathi Gachagua amesema muungano wa Kenya Kwanza utahakikisha kuwa ajenda ya Rais William Ruto ya mageuzi ya kiuchumi imeafikiwa. Akizungumza wakati wa ibada ya shukrani katika kaunti ya Uasin Gishu, Gachagua amewashukuru Wakenya zaidi ya milioni 7 waliowachagua na Rais Ruto na akaahidi kwamba ahadi walizoziweka wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu zitatimizwa. Kishuki Washira na maelezo zaidi. Viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza waliungana na waumini wa kanisa la African Inland katika eneo la Koilel, kaunti ya Uasin Gishu kwa ibada ya shukrani. Wakiongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua, viongozi hao walimshukuru Maulana kwa kuwapatia ushindi kwenye kinyang'anyiro cha urais wakati wa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Hali kadhalika waliwapongeza Wakenya kwa kudumisha amani wakati na baada ya uchaguzi huo. Through these elections, the nation called Kenya manifested that it is a united nation. Nataka kuwashukuru watu wa Uasin Gishu. Ile amani mlionesha, viongozi hapa wameongea, Kenya kijumla
imejua ya kwamba sisi tuko pamoja. Nashukuru nyinyi kwa ujasiri wenu kisiasa, kwamba mitego yote iliwekewa William Ruto na nyinyi mliruka yote moja kwa moja mpaka tukapata ushindi. Naibu Rais aliwahimiza watumishi wa umma kutoegemea upande wowote wakati wanapotekeleza majukumu yao. We want to tell public servants freedom has come. We are the type of government yenye tukifika, every Kenyan will be allowed to work in a free environment and to harness their potential to serve this country, to make this country a greater place. Hii maneno ya kushika watu Friday kuwaumiza kwa sababu ya siasa imefika mwisho. Hawa regional commissioners na county commissioners nimekuwa nao jana, na nimewaambia hatuna maneno na nyinyi. Nyinyi ni watu ya amri, mlikuwa mnatumika, hatuwezi laumu nyinyi, mkuje tufanye kazi. Gachagua aliwahakikishia Wakenya kwamba muungano wa Kenya Kwanza utaunga mkono kikamilifu mpango wa Rais William Ruto wa kuleta mageuzi ya kiuchumi humu nchini. Tumemchagua William Ruto na tuliweka bidii. Hiyo bidii ni kidogo. Bidii ambaye tutaweka ni kuhakikisha ya kwamba Rais William Ruto atafaulu. Hapo ndio kazi iko. Gachagua alitumia fursa hiyo kutangaza kwamba awamu ya pili ya mbolea iliyopunguzwa bei itatolewa kwa wakulima kupitia kamati za pamoja za maafisa wa halmashauri ya nafaka na mazao, serikali za kaunti na makamishna wa kaunti. Gishoki Washira, Darubini. Na tume ya huduma ya taifa ya polisi itaanza kuwasaili wawaniaji 10 walioorodheshwa kwa wadhifa wa mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai DCI mnamo tarehe 11 mwezi huu. Kulingana na tume hiyo, shughuli hiyo itaandaliwa katika chuo cha mafunzo ya serikali huko Kabete kuanzia saa 3 kasorobo asubuhi hadi saa 10:15 jioni. Wadhifa huo uliachwa wazi baada ya kujiuzulu kwake George Kinoti wiki 2 zilizopita. Wito wa tume ya huduma ya taifa ya polisi kwa Wakenya kutuma maombi ya wadhifa wa mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai DCI ulitolewa tarehe 30 Septemba mwaka huu umewavutia jumla ya watu 253 waliotuma maombi yao. Watu 10 pekee kati yao wameorodheshwa kwa mahojiano na usaili. Esther Chepkosgei Serene ndiye mgombeaji wa kipekee wa kike aliyeweza kuorodheshwa. Wagombeaji wengine kwenye orodha hiyo ni Amin Ibrahim Mohamed, Ben Albaraza wa Lumoli, Eliud Kipkoech Langat, Gideon Nyale Munga, David Kiposgei Birechi, Jonyo Michael Wiso, Nicholas Ireri Kimwende, Paul Jimmy Ndambuki na Daktari Simon Mwangi Wanderi. Mwenyekiti wa tume ya huduma ya taifa ya polisi Eliud Kinuthia ametoa wito kwa umma kuwasilisha maelezo ya kuaminika kuhusu wagombeaji walioorodheshwa kupitia arafa kwa maandishi kufikia Jumatatu tarehe 10 mwezi huu. Idara ya DCI kwa sasa inasimamiwa na Daktari Hamisi Massa ambaye ni kaimu mkurugenzi wa mkuu na atashikilia wadhifa huo hadi mkurugenzi kamili atakapoteuliwa. Aliyekuwa mkurugenzi wa idara hiyo George Kinoti alijiuzuru tarehe 27 mwezi uliopita na kuhamishiwa tume ya utumishi wa umma. Na mtazamaji, 11 dakika zimekatika ndani ya saa 1 jioni hii ya leo. Ni ruhusu nivute pumzi kidogo tu kwenye mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, mengi bado ninayo akibani. What's wrong? Well, I really think Mao is a better guy. Mao is so much easier to handle, Mom. But he's not interested, so you need to concentrate on someone who wants you. It's important that you snare a millionaire. Nuria really loves me. Don't be stupid, Tobias. That witch doesn't love you. She just said that so you keep running after her. Hey, Tobias, look me in the eyes. Come on. Do you think a woman who wants to kill her own father can love someone? Come on, don't you see it yet? You really need to wake up, man. It wasn't so easy to resist temptation with a woman like you. But then I knew that this moment would come. Now I know why Grandpa just couldn't deny you what you wanted, and that's why he was going to give you half of his shares. You got that right.
Grandpa, you can't die without knowing how much I really love you. I know I've always said that I hated you and I didn't want to see you, but that's not true, Grandpa. Do you have a new story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723-892-654 or 0734-780-124. Haya, karibu tena. Jamii ya Ilchamus inayoishi katika kaunti ya Baringo sasa itaweza kusoma Biblia kwa lahaja yao ya kiasili. Haya yanajiri baada ya kuzinduliwa kwa Biblia ya Agano Jipya ambayo wanajamii hao walisema itasaidia kuhifadhi utamaduni na kukomesha tamaduni potofu zilizolemaza ustawi wa jamii hiyo. Wakati wa uzinduzi wa Biblia ya Agano Jipya ya jamii ya Ilchamus katika eneo la Loitip, Baringo Kusini, nyimbo na densi zilisheheni, huku jamii hiyo ambayo ni mojawapo ya jamii zinazozungumza lahaja ya Maa ikisherehekea hatua hiyo. Wasomi wa jamii hiyo wakiongozwa na Dr. Solomon Letangule walisema uzinduzi wa Biblia hiyo utaisaidia jamii hiyo kuacha tamaduni potofu ambazo zimelemaza maendeleo. Many people are going to access the Bible and understand the word of God. They are going to shun the retrogressive parts of our culture, and I believe it's going to help us as a community move forward with the rest of the community and the rest of the world. Changamoto kubwa sana ni kwa sababu lugha ya Kimasai kuna mambo fulani ambayo yanatofautiana na lugha yetu, na ndio sababu tumefanya Biblia kwa lugha yetu. Pia ni preserve the culture na hata language ya community. Kwenye hafla hiyo, wenyeji waliosoma Biblia kwa lugha yao ya kiasili walihisi kupata mwamko mpya. Mchungaji Peter Munguti wa shirika la kutafsiri Biblia la Afrika Mashariki alisema imechukua kipindi cha miaka 18 kwa Biblia hiyo kutafsiriwa kwa lugha hiyo. We as BTL, we are committed to see this translation completed ili mupate Biblia yote, utoke nyumbani ukiwa umebeba Biblia, both New Testament and the Old Testament. Beatrice Gatonyetich, Darubini Wikendi. Nama kutoka kaunti ya Baringo tuchanganye maguu tuingie kaunti ya Kakamega ambapo maafisa wa polisi katika kaunti hiyo ya Kakamega wanamzuilia mwanamume mmoja anayehusishwa na mauaji ya mkewe mwenye umri wa miaka 31 katika kijiji cha Shipalo eneo bunge la Malava. Jonathan Shikuku anadaiwa kumpiga na kumnyonga mkewe Faith Nanjala kufuatia ugomvi wa kinyumbani. Kulingana na majirani, wawili hao wamekuwa wakizozana katika ndoa yao kwa kipindi cha miaka 2 iliyopita. Inasemekana Jonathan alimuoa mke wa pili na kisha kumwagiza marehemu kuondoka katika nyumba yao. Hata hivyo, inadaiwa marehemu, mama ya watoto wawili, alikaidi agizo la mshukiwa huyo la kuondoka na kusababisha kile majirani walichokitaja kuwa kikomo cha maisha yake. Kwa waya nikaona kile kilikuwa kinatendeka, anamtandika na mchapa, naye mama mkwe wa huyo msichana mwenye amezaa huyo kijana anatoa matusi kali, anatusi huyo msichana na mtoto wake, anachapa huyo msichana kabisa. Alipokuwa na mchapa hivyo, msichana akaingia kwa nyumba, kijana akaanza kupomoa bafu. Nilipoenda nyumbani, mama mkwe akakimbia kukuja nyumbani, akasema msichana wangu yamenipata. Nikamuuliza nini? Akaniambia mwarikwa yako, mke mwenza wako amejinyonga. Fei hakukuwa amejinyonga. Tungepata Fei kama amejinyonga, angekuwa amehang. Lakini Fei alikuwa amekaa chini, kichwa iko kwa kiti. Huyu bwana yake ameoa bibi mwingine, bibi mdoko. Sasa vile alioa bibi mdoko, ni atakingu huyu bibi mkubwa, na huyu bibi mkubwa wamezaa naye watoto wawili. Maafisa wa polisi wanamzuilia mshukiwa huyo huku wakiendelea na uchunguzi wa kifo cha Nanjala. Tukio hilo limewashangaza wakazi ambao sasa wanatoa wito kwa wanandoa kutafuta suluhu mwafaka za kutatua changamoto zinazokumba ndoa zao kabla ya mauaji. Kama kuna shida kwa nyumba, tuko na nyumba 10, tuko na Hassan Chief, ofiseri ziko huru.
Hakuna haja kuvumilia kwa ndoa kama kuna shida. Heri hata kama ndoa imekushinda, uamue kurudi kwenu. Shauri nyinyi vijana wasichana, ukiona mnasumbuana na kijana, tafadhali chukua uamuzi wa mapema, tusifikie uamuzi kama huu. Wakati huo maafisa wa polisi katika kaunti ndogo ya Embu Mashariki wanachunguza kisa ambacho kijusi kilipatikana kwenye choo cha kanisa moja katika kijiji cha Kigumo. Nikatuma asha wangu nikamwambia anje aone ni nini. Kaniambia msichana ni kujaribu amejaribu kutoa mimba, na kwa hiyo wakati akazindiwa na ugonjwa. Alipozindiwa na ugonjwa akaingia hapa kwetu kanisani. Na wakati ameingia hapa kanisani, mimi nikaita wazazi wake. Kitambo wazazi wake wakunje, kwa sababu mimi nilikuwa ofisini, alikuwa kwa maombi, nikatumana wazazi wake wakunje. Kabla wazazi wake hawajakuja, mtoto aliweza kutoka. Hata hivyo haijabainika mara moja iwapo kisa hicho kilikuwa cha kuavya mimba au ujauzito kutoka. Zainab Said, Darubini Wikendi. Kisa cha kuhuzunisha mtazamaji, ila hapa na mzungumzaji mmoja hapo amesema ukiona kijana na kusumbua, chukua hatua ya mapema, usisubiri janga kama hilo likupate. Mbali na hayo ni kwamba maelfu ya waumini wa Kiislamu wameandaa msafara katikati ya jiji la Mombasa kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, huku miito ya amani na umoja ikisheheni. Sherehe hizo huandaliwa kwa heshima ya mtume wa mwisho katika dini ya Kiislamu na huanza tarehe 12 mwezi wa Rabi al-Awwal wa kalenda ya Kiislamu, ambao ulianza tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka huu. Sherehe hizi zinazofahamika kama Miladun Nabii zinazingatiwa na Waislamu kama ishara ya heshima ya upendo kwa Mtume Muhammad, ambaye wanaamini kuwa ni mjumbe wa Mungu. Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Nasir, ambaye aliongoza msafara huo, alisema siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad kunatoa fursa ya kipekee kwa Waislamu kuimarisha umoja, upendo na maelewano katika kutatua matatizo kadhaa yanayowakabili. Tuendelee kuishi kwa amani, watu waweze kuwa na umoja. Tunaweza kuwa na tofauti za maoni, lakini umoja wetu ndio muhimu zaidi. Tofauti tuwekeni kando, yale kwamba yenye kutuunganisha ni mingi zaidi kuliko zile tofauti zetu. Tukae na amani kama Waislamu, kama ndugu, kama tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu wote ni ndugu, tukae na undugu. Ile tofauti yetu ya madhehebu isitugawanyishe. Wanawake kwa watoto walipanga foleni barabarani kushuhudia zefe ambazo ziliongozwa na madrasa kadhaa. Sherehe hizi zilizoanzia sehemu za majengo na bendeni zilikamilika katika uwanja wa Makadara, ambapo sherehe za Maulidi ziliandaliwa. Yusufar, Darubini Wikendi. Nayo kaunti ya Laikipia ni kwamba viongozi wa eneo la Laikipia Kaskazini na hifadhi ya Nature Conservancy wameshirikiana kukuza utangamano baina ya jamii zinazoishi eneo la Naibor kupitia elimu. Kupitia hatua hiyo, watoto kutoka jamii tofauti sasa wanasoma pamoja katika shule ya msingi ya Naibor. Shule hiyo ilijengwa katika sehemu ambayo watu 32 waliuawa mnamo mwaka 2009 katika shambulizi la kijangili. Mashambulizi ya kijangili katika eneo la Laikipia Kaskazini aghalabu huhusishwa na viwango vya juu vya watu wasiojua kusoma na kuandika miongoni mwa vijana almaarufu Moran. Ili kubadilisha dhana hiyo, viongozi wa Laikipia Kaskazini wameshirikiana na hifadhi ya Nature Conservancy ili kutokomeza ujangili kwa kutoa vifaa vya elimu kwa jamii zinazozozana. Shule ya msingi ya Naibor Amani ilianzishwa na mbunge wa Laikipia Kaskazini Sara Korere na imejengwa katika sehemu ambayo watu 32 waliuawa mnamo mwaka 2009 kufuatia mzozo baina ya majangili wa jamii mbili jirani. Miundo msingi katika shule hiyo inaendelea kujengwa ili iwe ya malazi. We're here because we believe that women and empowered women and girls are so important to conserving nature and to peace and to the development of strong and healthy societies. Korere anasema
Shule hiyo imeboresha utangamano baina ya jamii za eneo hilo. But today this school has cultivated a lot of peace because their children school together. The parents come for school activities together. Kusema ukweli, hii shule ilibadilisha hii area yetu. Ilikuwa ni area chafu, area ya vita, area ya maafa, lakini kwa sasa inaitwa Amani Primary School. Elimu ni muhimu kwa maendeleo, na kwa wakazi wa Naibor, elimu ni nguzo ya utangamano wao. Back then there used to be a lot of tribal animosity in this place, and there used to be a lot of senseless killings and anarchy. Yesho Kwashira, Darubini. Na tuangazie matukio mbalimbali kwenye magatuzi, ambapo kamishna wa kaunti ya Busia Sam Ojwang amewaonya wanaoendeleza ajira ya watoto katika kaunti hiyo kwamba hivi karibuni watatiwa mbaroni. Maeneo bunge ya Matayos na Teso Kaskazini yametambulika kama yale yaliyo na viwango vya juu vya uovu huo. Onyo hilo limejiri huku miito ikitolewa ya ushirikiano miongoni mwa wadau wote katika vita dhidi ya vitendo vya unyanyasaji na kuwafanyisha watoto kazi. Mashirika mbalimbali ya serikali katika kaunti ya Busia tayari yameshirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali kubuni mpango wa miaka 3 unaolenga kufichua na kukabiliana na vitendo vya kuwafanyisha kazi watoto katika maeneo bunge hayo mawili. That moving forward, it is total action against perpetrators of child labor, total action in terms of eradicating child labor in our midst. And because the hotspots have been mapped and the perpetrators are known, from where I sit, working with the county government and working with those amongst us from the national government who are involved in law enforcement and justice, it will be about taking action against perpetrators. Kwingineko, mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi ametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Mombasa kutenga shilingi milioni 100 kila mwaka kwenye bajeti yake ili kufadhili masomo ya vyuo ya wanafunzi kutoka familia zisizojiweza. Mwinyi, ambaye aliandaa kongamano la utoaji ushauri kuhusu masuala ya kitaaluma katika eneo bunge lake, alitoa wito kwa vijana kufanya maamuzi ya busara na kufanya kozi mbalimbali zinazopatikana katika taasisi za mafunzo ya kiufundi katika eneo hilo. Nataka kupata takriban kama vijana 2000 as a starting point, ambao tunajua tukiweza kubadilisha hao, then it will become easier, kwa sababu tutawatumia hao vijana sasa kuweza kuzungumza na wenzi wao. Tumekuwa na shida ya kutopata ufadhili wa basari. Wakati huo, baadhi ya mashirika ya kijamii katika kaunti ya Migori yametoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo kutekeleza sheria ya mwaka wa 2021 ya kaunti hiyo kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa ili kufanikisha utekelezaji wa mipango ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Mashirika hayo pia yametoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo kubuni kamati za wadi kuhusu hali ya hewa ili kurahisisha utekelezaji wa mipango hiyo. Number of wards, around 13 wards have been formed. We hope the county government will complete the remaining 27 wards within this financial year, so that all wards, all these committees can be capacity built to understand their role. Jacqueline Masharia, Darubini, Wikendi. Mtazamaji, ikiwa zimesalia siku 41 kabla ya kipute cha kombe la dunia kuandaliwa huko Qatar, shukrani sana kwa kujumuika nasi katika Darubini Wikendi Michezo. Mimi ni Art I Lemoka.
Timu ya kaunti ya Nairobi ya mpira wa mikono iliishinda timu ya eneo la Mashariki mabao 20-11 huku mashindano ya kitaifa ya majaribio ya Olimpiki maalum yakikamilika leo katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Majaribio hayo yaliandaliwa ili kuchagua timu itakayowakilisha Kenya katika michezo maalum ya Olimpiki itakayoandaliwa mjini Berlin, Ujerumani mwaka ujao. Timu hiyo ya Nairobi ilianza mechi hiyo kwa vishindo tangu mwanzoni. Kwenye kipindi cha kwanza, timu ya eneo la Mashariki ilionekana kusuasua huku wakipoteza nafasi za wazi na kupoteza alama 12-6. Kwenye kipindi cha pili, timu ya kaunti ya Nairobi ilijituma na kushinda mechi hiyo alama 20-11. The main agenda is to pick Team Kenya that will represent the country in 2023 World Summer Games. We do it a little bit earlier so that we are able to have a good time for preparing the Team Kenya. Kwenye michuano ya mpira wa wavu, timu ya mkoa wa Kati ilishinda timu ya mkoa wa Pwani seti 3-0. Timu hiyo ilishinda kwa seti za alama 25-16, 25-11 na 25-10. Tulitoka huko kuja kuparticipate kwa hii national competition za Special Olympics, na tumeona michezo inaendelea vizuri, imeandaliwa vizuri kabisa, na kila mchezaji anajizatiti kutetea timu yake. Timu ya volleyball ya ufuoni ya Nyanza ilishinda timu ya Rift Valley seti 3-1. Ilikuwa poa, but somehow difficult, but nilimanage kwa number 2. Unafai kujiaminia. Second, you believe in yourself. Third, you be positive. Majaribio hayo yaliandaliwa ili kuchagua timu itakayowakilisha Kenya katika michezo maalum ya Olimpiki itakayoandaliwa mjini Berlin, Ujerumani mwaka ujao. Baada ya mashindano ya kitaifa kukamilika siku ya leo, timu ambayo imefuzu itaweza kuelekea kambini kuanza matayarisho ya mashindano ya kimataifa itakayoandaliwa jijini Berlin, Ujerumani. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo. Vizuri sana Dan Mwendwa kwa taarifa hiyo. Sasa tuangazie taarifa inayohusiana na uogeleaji ambapo Akinyi Ouko, Nimo Wairimo, Andrew Ogola na Nabil Shikley walivunja rekodi za awali kwenye mashindano ya uogeleaji ya chipkizi yaliyoandaliwa katika shule ya Makini. Wakati huo huo, klabu cha Little Fish kilishinda kitengo cha wanaume kwa kunyakua nishani 13 huku klabu cha Braiban cha uogeleaji kikinyakua nishani 22 na kushinda kitengo cha wanawake. Akinyi Ouko alichukua muda wa sekunde 41.78 na kuvunja rekodi ya sekunde 46.98 kwenye mtindo wa backstroke, huku Nimo Wairimo akichukua muda wa dakika 1 na sekunde 26 na kuvunja rekodi ya awali ya dakika 1 na sekunde 34. Today's event was good. I did the 50 meters backstroke. I qualified for level 3 and I reduced 6 seconds. And yesterday I had done the 100 freestyle. I also qualified for level 3 and I reduced 10 seconds. Andrew Ogola alichukua muda wa dakika 1 sekunde 26.51 na kuvunja rekodi ya awali ya dakika 1 sekunde 26.78, naye Nabil Shikley akiandikisha muda wa dakika 2 na sekunde 22 sekunde 7 mbele ya rekodi ya awali ya dakika 2 na sekunde 29. I get to learn my strengths and what I've been working on during training. My specific training for this week and for the previous days I've been working on for this gala, like my turns and my starts, which have helped me improve on my times. As I go on to level 3, I would like to win more races and I'd like to participate in more, because here in level 2 I've qualified for most races, and in level 3 I'd simply like to do well and beat my times and not necessarily focus on winning any gold medals.
Jumla ya shule 16 zilishiriki mashindano hayo, huku shule ya uogeleaji ya Little Fish ikiandikisha ushindi katika kitengo cha wanaume kwa nishani 13, dhahabu 10, fedha 2 na shaba 1, mbele ya shule ya Braeburn na Kenton waliochukua nafasi za 2 na 3 mtawalia. I usually train 3 times a week. I usually go to the gym 3 times a week. And our training is usually hard, so I usually push myself. Katika kitengo cha wanawake, shule ya Braeburn ilinyakua jumla ya nishani 22 na kumaliza mbele ya shule ya Kenton na shule ya Hillcrest zilizoridhika na nafasi za 2 na 3 mtawalia. Na mtazamaji, kukumbusha tu ni kwamba zimesalia siku 41 KBC inakuletea World Cup live. Sasa Ghana itashiriki michuano ya kombe la dunia kwa mara ya 4 wakati finali hizo zitakapoandaliwa mwezi ujao nchini Qatar, huku ikiwa mojawapo wa mataifa 5 ya bara Afrika yaliyofuzu kwa kipute hicho. Timu hiyo almaarufu The Black Stars imeshiriki michuano ya kombe la dunia mara 3. Michuano hiyo ya kombe la dunia itaonyeshwa moja kwa moja kupitia runinga ya KBC Channel 1. Black Stars inaodhoreshwa katika nafasi ya 60 duniani kwenye msururu wa FIFA iliongoza kundi gala kufuzu baada ya kushinda mechi 4 kati ya 6 walizocheza. Looks to get an equalizer here. He sent Schwartz to the wrong way. The Black Stars are celebrating. Timu hiyo chini ya ukufunzi wa kocha Otto Addo imeshiriki michuano ya kombe la dunia mara 3 kwa mwaka 2006, mwaka 2010 na mwaka 2014. Sare ya bao 1-1 na Nigeria kwenye mechi yao ya marudiano ya kufuzu kwa kombe la dunia. Bao hilo la pekee la Ghana lilifungwa na kiungo wa Arsenal Thomas Partey. Black Stars ya Ghana imehudhurishwa kundini hapa pamoja na Ureno, Uruguay na Korea Kusini. Sela Onyango, Darubini Wikendi. Namna katika ligi kuu nchini Uingereza, Arsenal ipo mbele mabao 2, mabao yaliyofungwa na Gabriel Martinelli na Bukayo Saka dhidi ya Liverpool ambao wako katika nafasi ya kwanza kwa sasa, na bao la Liverpool lilifungwa na Nunes. Mechi baina ya Wolves na Everton na Manchester United itakuwa inakujia mwendo wa saa 3. Mimi ni Lemoka na nimetoka. Naam, Lemoka akitoka basi nami sina la ziada, ni ruhusu ni kuage kwa sasa. Kwa niaba ya kusikizima kilichotayarisha taarifa za Darubini Wikendi jioni hii leo, mimi ni Kamche Menza, wa ishara amekuwa ni Lensa Odingo. Kumbuka na kuenzi hadi atakaporidhia Maulana. Kwa heri kwa sasa. If you are a holder of any unclaimed financial assets, surrender all unclaimed financial assets in your possession to the Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA, today without having to pay interest or penalties. Take advantage of the Finance Act 2022 moratorium on penalties and interests. For more information, visit www.ufaa.go.ke/holders. Unclaimed Financial Assets Authority.